wenye mnapiga makofi saa hizi mtalia. Kwa sababu wewe unafurahi kwa sababu umekuwa na wholesalers wako hapa wenye mmekanga naye miaka 20 mkielewana, anaumizwa na wewe unacheka kwa sababu unafurahi hii lori inakuletea nyanya kwa bei rahisi. Unaenda kulia. Leo hii lori inaleta nyanya hapa, kesho italeta ikikuuzia, kesho kutu hata hawa watatandika chini. Hawa watu wako na lori zaidi ya 20. Hatuwezi kataa kukaribisha mfanyabiashara yoyote. Tauni hii biashara ni uhuru. Lakini hauwezi leta mali yenye unapeleka mwingine nyumbani. Ya kwamba huyu anauza, sasa mwenye unapata anaenda nyumbani. Haiwezi fanyika hivyo. Hata kaunti yenye inapea hao ndugu zetu barua kutoka Nakuru na kuleta mali hapa. Waulize waliwapea barua ya kuuza nini na nini na nini. Hii gari iko na maziwa. Hii gari iko na buoba. Hii gari iko na kitunguo. Hii gari iko na watermelon. Hii gari iko na sukuma. Hii gari iko na kabichi. Hii gari iko na nyanya, iko na vitunguo. Hii gari inauza nini? Na sio gari moja. Hii gari inatembeza nyanya mpaka ndani ya villages. Inauzia mtu nyanya kwa sokoni, tena inatembeza nyanya mpaka kwa mlango wa mtu. Tunataka tukae chini na county government na mwenye hii gari. Watuambie weke mpangilio kamili wa hii gari kuuza nyanya. Hatutaki wa mama zetu wapigane. Hao watu wote wamelea hao mama. Tunataka hao watu wote wakae chini waelewane, wafanye biashara sawa sawa. Tunauzia nyanya bei kali. Nyanya 15,000. Nao wenye wamekuja saa hii nyanya wanauza 6,000. Hao 15 nao 6,000. Tunaambia watupe nyanya kwa bei ya wholesale, tukuta tuuzie hawa wamekataa. Tunawaambia watupe nyanya tukuta tuuza soko yetu wamekataa. Tunawaambia wafunge nyanya kwa masanduku wauze vile sisi tunauzanga wamekataa. Wanakuta kila siku. Sisi tukule wapi? Kama watauza kwa bidhaa yao kwa bei rahisi, waturuhusu sisi wanunuzi twende shamba. Kwa huko tuchukue hiyo vitu kwa hiyo njia yenye wanataka. Si wakuje wauzie mpaka mtu wa nyumba. Hata nyinyi wa mama nyinyi mkilalamika sisi tunauzia bidhaa bei kali. Au watu wanakuuzia wewe na wanaenda mpaka kwa nyumba ya mtu. Mtu akifanya wote hapa Kakamega wanampelekea mpaka kwa nyumba. Ni gari mingi. Kwa hivyo sisi kama wafanyabiashara tunaomba ya kwamba kaunti iingilie. Iulize wenzetu wenye wamekuja mali wameleta miali gani? Na wenye wamekuwa kiuza nao wanaenda wapi? Sisi hivi vitu ndio tumekashifu, hatutaki hapa Kakamega. Kama Mr. Oparanya unatusikia, utusaidie kwa hii kaunti. Kwa sababu sisi hatutaki wewe unaenda umetuongoza kwa miaka 10 uende peke yako utuachie mwenye anakuja. Hatuwezi kubali. Mama tunawapeanga nyanya, wanaenda wanauza ndio watupee pesa.